Usiweke siasa kuwa roho. DP Rigathi Gachagua aunda chama mpya huku mpasuko na mgawanyiko ukiendelea kushuhudiwa katika chama cha UDA. Karibu kwenye taarifa zetu za Iron Media na kumbuka kusubscribe. Baada ya Rigathi Gachagua kushtumu uongozi wa Kenya Kwanza na vilevile Rais William Samoei Ruto na kusema anatengwa katika chama hicho, sasa duru zinaarifu kwamba naibu wa rais ametenga chama chake mpya ambacho atatumia katika kutafuta kura mwaka 2027. Gazeti la Daily Nation ripoti kwamba Gachagua seeks new party amid falling out with Ruto. Sema kwamba Deputy President Rigathi Gachagua is in the process of acquiring new political party as he split with President William Ruto escalates. Nation has established that Mr. Gachagua is actively engaging officials of the New Democratic Democrats TND as he scouts for an option away from President William Ruto Democratic Alliance UDA. Taarifa hizi zinajiri, kumbuka mtazamaji wangu, chama hichi cha New Democrats TND party kilikuwa previously associated with Jimmy Kibaki, mtoto wake the former president Mwai Kibaki. Gachagua inasemekana kwamba anataka kutumia chama hichi kufanyia kampeni mwaka 2027.